Beba, basi utiache beba hayo. Siapika ime. Beba hayo, basi utiache. Ona, pimia kule. Pimia kule. Subiri kwanza, subiri. Ndio hapo pale kwa nakimbia. Hapana. Betu bali. Hapana ni betu. Pia kule ukaa kule. Betu hapa. Anakuwa anashuka. Anakuwa kimbia kule. Bale banakuwa kimbia bale mbio bako mbio adui yule iko pika mi pika mi sukuma hapa kwanza hapa. Roja, roja, na huyu mwana ataka kuya ingini sindani na
na kwamba yeye yuko na ile kompanyi. Ndio sababu mtu yote nani shinda nani marto kwa faki makazi yote hii. Bwana wao unajua hali ya watu yetu, hali ya watu yetu. Kama tuanze piga mafimbo. Nani? Bako tuwe wango kule. Wabwetu wawe njiwa nashuka hapa mdia. Hulu wapekai marendo wapi? Wale ni Banyarwanda. Banyarwanda wale weko mbele kule kutope kule. Banyarwanda mtope ni mine chini.